Salo, brother Mgani. Mambo vipi? Uko freshi? Oh, yo, bro. Mambo hii. Eh, Karum. Eh, bana, uko tayari? Bro, ni jasho ya litrangu. Na inabidi tuwakilishe fresh, tuwakilishe nchi yetu, tusimamia fresh bendera letu mzee. Banda chiki gani ze kuna kiozo, bro? Sao, na kusipiri basi. Sao, siku hapa Beirut. Ai, mkanya. Sao. Yo. Sasa brother mkani. Mambo vipi mzee? Poa. Fresh. Karibu tena shinini kama kawaida. Eh bana, sasa niki sana sini mzee. Tunapiga kiwashi. Kama kawaida. Kama kawaida. Kiwashi support our own music tunaonyesha society watu wetu na nini kama tunafanya hivi ni mishaneza iki support. Kweli. Afu mzee, mwana mama vipi, iko fresh? Ah, iko poa. Iko poa. Iko fresh. Mimi iko poa pia mzee. Mpe hai sana mzee. Hatari sana. Yaga. Get ready, tariki 30. Itariki 13. Zuko kwezi. Kuri start.